Hata kwetu hapa watoto wengi tunaona wanatoka wanapata mimba. Wengine sai nyingine wanaiba kutahiri wasichana. Na wakati huu wanakaa nyumbani hiyo mambo inaendelea. Na tunataka kuomba wasasi wachunge watoto wao. Watoto iko mikononi mwa wasasi sai. Najua kila wakati wasasi, watoto wanakaanga mwezi mmoja nyumbani. Hiyo mwezi tatu iko shule na walimu wanaangalia. Lakini sai mwezi yote ni wasasi. Kwa hivyo tunataka kuomba wasasi angalie watoto wao. Wachunga ile mwenendo yao vile wanaenda ili wasome nyumbani wafanye kazi ya nyumbani lakini siku ile shule inafunguliwa ndio warudi tusiwe wakati tunafungua shule hatuna wasichana wote wamefunguliwa kwa hivyo tuna hiyo itakuwa jukumu la wasasi sio walimu sasa hivi watoto wako na wasichana wako na wasasi.